Uhaligani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 20 siku ya Jumanne. Tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Linaanza na habari kubwa inayosema wakazi wacharuka ujenzi wa jengo eneo hatari kimazingira. Wakazi wacharuka ujenzi wa jengo eneo hatari kimazingira. Lakini walia siku tatu hazitoshi, wagombea 28 wachuana DCRC mtoto wa Jenista. Lakini vurugu Oktoba 29, Butiku aita wazee kujadili utata uliopo. Vurugu Oktoba 29, Butiku aita wazee kujadili utata uliopo. Atoa kauli kuhusu tume huru ya uchaguzi. Atoa kauli kuhusu tume huru ya uchunguzi wa vurugu iliyoundwa na Rais Samia. Agusia umoja wa kitaifa, ukweli na kesha hojiwa, amkosoa kiongozi. Lakini ACT Wazalendo yapigilia msumari serikali Zanzibar, na utafiti asilimia 76 ya Watanzania wameoza meno. Watoto nao asilimia 76 ya Watanzania wameoza meno. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini ukurasa wa pili kwenye gazeti ya Nipashe kuna habari inayosema mabasi 49 yatua Dar kunusuru kilio cha mwendo kasi. Mabasi 49 yatua Dar kunusuru kilio cha mwendo kasi. Habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kinam. Lakini tukiachana gazeti lako la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi lenye linaanza na habari inayosema serikali wadau mguu sawa ujenzi wa viwanda vya dawa. Serikali wadau mguu sawa ujenzi wa viwanda vya dawa. Lakini mustakabali wa nchi, Butiku aliamsha awaita wazee. Mustakabali wa nchi, Butiku aliamsha awaita wazee. Na hatima ya ACT kuingia suku mikononi mwa kamati. Lakini adhabu ya viboko yatua kortini. Adhabu ya viboko yatua kortini. Historia kiini viwanja vya michezo kutojali wenye ulemavu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kinam. Lakini tukiachana gazeti lako la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye linaanza na habari inayosema CCM yatamba kule upinzani. CCM yatamba kulea upinzani. Habari inaendelea ukurasa wa 7. Lakini mtoto aliyesaidiwa matibabu na Rais Samia afariki dunia. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Habari Leo ni serikali yawekeza uzalishaji wa dawa, yaweka bilioni 25.3 kwenye maabara vituo jumuishi. Lakini wawekezaji kupewa motisha misamaha ya kodi. Lakini bado kuna habari inayosema safari treni ya Tazara kurejea Februari 10. Na ACT Wazalendo serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar si kipaumbele. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na kuna habari inayosema waathirika vurugu za uchaguzi kupatiwa tiba ya kisaikolojia. Habari ni ukurasa wa 2, inaendelea kwa kina ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Habari Leo, tuangazie sasa ndani ya gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye lina habari inayosema bilioni 500 yawekezwa kuboresha reli ya kati. Bilioni 500 kuyawekezwa kuboresha reli ya kati. Lakini Nkasi yajengewa uwezo masuala ya management ya maafa. Nkasi yajengewa uwezo masuala ya management ya maafa. Lakini miradi 82 ya biashara ya kaboni yasajiliwa. Lakini bado kuna habari inayosema kamati ya bunge yaitaka serikali kuimarisha usalama afya sekta isiyo rasmi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ndani ya gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lina habari inayosema kiongozi anza ziara kwa maelekezo sekta ya afya Singida. Lakini Tanzania na Burundi wazungumzia kambi za wakimbizi nchini. Na wiki ya huduma fedha 2026 yaanza Tanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Majira asubuhi ya leo lina habari inayosema serikali ya Samia yawekeza katika elimu na fedha. Lakini moyo wa Kichina katika kisiwa cha Pemba na Zanzibar. Moyo wa Kichina katika kisiwa cha Pemba
na Zanzibar. Lakini kuna habari inayosema watuhumiwa wa utekaji uporaji mbaroni Tabora. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo asubuhi ya leo linaandika habari inayosema ujenzi wa miundombinu umeimarisha huduma CCM wasema. Lakini Dr. Mwinyi afanya uteuzi na Dr. Mwinyi apongeza uhusiano na Saudi Arabia. Huku Dr. Mwinyi afanya uteuzi na huku apongeza uhusiano na Saudi Arabia. Lakini miradi 82 ya biashara ya kaboni yasajiliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukichana gazeti lako la Zanzibar Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Uhuru lenye linaanza na habari inayosema Rais Samia apongeza ushindi wa Museveni. Rais Samia apongeza ushindi wa Museveni. Lakini mageuzi sekta ya afya gumzo. Mageuzi sekta ya afya ni gumzo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini Waziri Masauni ataja miradi 82 ya kaboni na kiongozi amkalia kooni mganga mfawidhi Singida. Kiongozi amkalia kooni mganga mfawidhi Singida. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Uhuru sasa, tuangazie kwenye kurasa za michezo na burudani asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako la Habari Leo linaandika Okelo Depu waanza kwa moto Yanga. Okelo na Depu waanza kwa moto Yanga. Lakini Motsepe amkubali Samia maandalizi ya Afconi 2027. Lakini Shime atamba kupambana makundi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Huko gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika Yanga yaivuruga Mashujaa, Simba watakiwa kujitathmini, ligi kuu Zanzibar kurudi dimbani kesho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo. Huko gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo linaandika usajili Simba pasua kichwa, lakini kafu yaikabidhi Tanzania kijiti cha Afcon, na Senegal mabingwa Afcon 2025. Yanga yateketeza Mashujaa goli 6-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Huko gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika Yanga yaifumua Mashujaa goli 6-0 bila huruma. Yanga yaifumua Mashujaa goli 6-0 bila huruma. Lakini kafu yamsimamisha kocha wa Senegal Pape Theo. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 14. Lakini Senegal yatoa ubingwa Mane aibuka mchezaji bora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini gazeti lako la Majira linaandika Tanzania yakabidhiwa rasmi kijiti cha Afcon 2027. Lakini Yanga yaifanyia mauaji Mashujaa ligi kuu. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo. Huko gazeti lako la Machinga kwenye michezo linaandika nyota Simba washushiwa lawama. Lakini Yanga yafanya balaa Mashujaa ya chapwa goli 6-0 na Rais Samia amwandikia barua Motsepe wa kafu. Lakini kocha wa Senegal apigwa rungu na kafu. Hilo ni gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Huku gazeti lako la Uhuru linaandika linakuja nyumbani, Tanzania, Kenya na Uganda tayari kwa Afcon 2027. Makonda akutana na rais wa kafu. Lakini kuna habari inayosema Edna Lema aipigia saluti JKT Queens na Depu Okelo wa moto Yanga ikishinda goli 6. Depu na Okelo wa moto Yanga ikishinda goli 6. Lakini kuna habari inayosema Steve Becker alia na nafasi Simba. Lakini Edna Lema aipigia saluti JKT. Hiyo ndio habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo, tuangazie ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Kuna habari imeandika jeuri ya Yanga, Mashujaa wakiona cha moto, Okelo Depu wafanya balaa. Lakini Beka agusia mawili Simba. Huyu ni kocha mkuu wa Simba Sport Club. Beka agusia mambo mawili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Kuna habari inayosema Sadio Mane aibuka Shujaa Afcon 2025. Sadio Mane aibuka Shujaa Afcon 2025. Lakini kuna habari inasema Yanga yapaa kileleni ligi kuu bara kibabe. Yanga yapaa kileleni ligi kuu bara kibabe. Lakini Bonu kipa bora Afcon 2025. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo
Ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.